Wao walikuwa wametuona usiku. Sasa kumekucha. Wamejua rais wa Kenya huyu akikuwa mtoto sio yule alikula sereraka. Huyu sio yule ya mkate ya Brubad. Huyu ni wamuru siki. Na walikuwa wameona makamu wake usiku. Na wakatuona sisi usiku. Sisi sio wale wa sererak. Sisi ni mokimo na guase na doma. Na diyo tunawaambia, kama nyinyi ni wanaume, simungetokea leo. Simumeona leo hakuna maandamano. And we want to tell them from here in Kericho, the politics of conmanship, the politics of violence, the politics of brickmanship has come to an end in Kenya. Kenya is a country on the rule of law. Na hatuta allow mutu yeyote aturetee maandamano kama njia ya mkato ya kuongoza Kenya. Na ya mwisho, I want to tell them, nyinyi ya kinatinga, na wewe Rais Uhuru Kenyatta abea mestaafu, next time, wata kuwadaa watoto wa Kenya na watoto wa Kenya na vijana. Kama nyinyi ni wanaume, kujeni maandamano nyinyi wenyewe. Tuonane na nyinyi macho kwa macho.